Papa Jimmy vile alifika US. Yes. Akaamua kuenda studio na Mama Jimmy. Wakaimba, amesema hapo TikTok suna, ameenda kuimba, akamshukuru Mungu mahali amemtoa. Amemtoa Kenya akampeleka US. Hiyo ni kwa neema ya Bwana. Ama niache Mama Jimmy. Iko zao. Yes. Iko zao Papa Jimmy. Wametoa gospel. Moto. Sijasikia bado juu kila mtu anataka kusikia sauti ya Mama Jimmy kwa gospel. Akwani haijatoka? Bado ndiye ametuambia wametoa sasa ndio wanataka kupost. Oh, hawajai nini? Waja bado they have not removed. Wacha, oh they've not removed it. Yes. Haya, wacha tungoje tuone. Baba Jimmy na Mama Jimmy si tunawapenda? Yes. Tunawapenda sana. Sana. Venye Yesu alipenda kanisa. Na mkitoa ngoma tutaicheki. Tutapiga makomenti. Mama Jimmy aje kunyamazie kitu. Siku nyingine watu walimweza Papa Jimmy anafanya kazi gani ameenda wapi? Hadi Papa Jimmy anafanya ndo kazi online. Aendangi kazi. What's the difference between Mama Jimmy na wewe? Clearly wa Mama Waluya. Siri zako sijai peana mali. Wapi? Sijawahi peana. Sumesema mimi nikiruka. Wewe nimekuficha. Sumesema mimi nikiruka. Sumeni unarukanga ndio zetu za ndoa. Ndoa ni vitu za kuchezea. Kuchapiwa ni siri ya ndani. Unacheza chini. Sinacheza chini. Nishaicheza juu. Okay, are we still talking about this?